Baliwo, tuta shinda tukiomba. Mungu atatusikia. Tutashinda tukiomba. Mungu atatusikia. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu mtakatifu, Bwana wa majeshi, tunakubariki na tunasema asante kwa sababu uko mwema tena mwaminifu na wakweli kwa ajili yetu. Kipindi ya kazi yako tunaenda kuinua katika vitanga mikono yako Yesu. Uanze pamoja na sisi hata kumalizia. Utuongoze katika yote na ndani ya yote. Roho yako mtakatifu asitumiki kwa lolote. Ninaamini kwamba unasikia na utatenda. Utaanza pamoja nasi na kumalizia kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa kwa jina la Tabita Mapendo Kunzo, na mke wa mume mmoja Kilongo Kabungulu, na nimekuwa na watoto mnane. Maisha yangu ni hapa Bukavu. Nilizaliwa hapa na mwaka 52. Nikakomala hapa Bukavu, nikaolewa hapa Bukavu. Baada ya hayo, nikakuwa kanisa ya Katoliki. Jo kanisa yangu ya kuzaliwa ambayo nilikuwa ndani. Lakini mule ndani, niliishi mesikuona Mungu. Ikafikia kipindi niligonjwa magonjwa. Ile magonjwa njoo nifanya miko okoka. Magonjwa ya tumbo ilinisumbua sana. Katika kunisumbua kwake, nilienda kwa Dr. Kapagama, Dr. Cecile, Dr. Waitu. Bakashindwa mpaka bakafikia mkunituma Burundi. Membele yangu nilianza kuona kifo sababu magonjwa ilikuwa haieleweke. Baada ya pale sasa, njoo nitakia sikia habari za Yesu. Nikasikia mkutano iko Kazaro. Mu 77 nikaenda kule. Mhubiri alikuwa Moses Kulola wa Tanzania. Njoo wakati niliamini Yesu. Akafundisha, nikasikia, nikakia, nikabakia. Mwaka 83, mamangu akakuya, alikunywa sumu, niko na mwaka moya na miezi mbili. Na mpaka pale ile sumu ilikuwa kimsumbua. Na wakati alifika, na mimi nilikuwa na ile magonjwa ya tumbo. Kufatana ile magonjwa ya tumbo ambayo nilikuwa nayo, yeye akapata wa kumwambia kama anaweza enda kuzambe Malamu kwenda kuombewa ile sumu imalizike. Akaenda kule wakamwombea. Mimi nikashangaa, nikasema sike maombi inaweza ponesha mtu. Lakini ilikuwa kweli. Mama alifika, alikuwa shapona. Na kwa ile siku sasa mimi nilikuwa shakona watoto baini. Mimi nilitafuta Mungu munjia zote. Nilienda ku maombi, nilienda ku kanisa kila siku asubuhi. Nilisale chapelet, brevera wa padiri nilisali, lakini sikuona hata msaada moja. Msaada uko katika Bwana. Luka 1:37. Ile inyewezekani kwa mwanadamu, Mungu ndio anawezaka. Basi mimi nikaona tena aenjo ndaenda kwa maombi. Mimi naona mtu anaenda kwa mfumo, banampatia chupa, wanapatia vya kujikinga vitu vile. Sasa hapa bananiambia kama ni kuomba tu na basi. Nikabambia mimi sipendi mimi mtu aniombe kwa kupona kwangu, juu nikipona ndaamini Yesu. Nikaanza bambia banifundishe kuomba, wakanambia kuna kwa kuomba, kuna kwa kufunga, kuna kwa kukesha. Nikabauliza kufunga ni nini, asio unalala usikule na usikunywe. Nikakutana mtu anaweza lala na hakule. Haiwezi wezekana. Mesiku yenye nilipima juu ile tungu ya mara kwanza. Nilifunga siku tatu bila kula bila kunywa. Semene ya pili siku tatu bila kula bila kunywa. Semene ya tatu, siku tatu, bila kula bila kunya, nitokia sikia tumbu inanyamaza, na mpaka sasa niko nasema hapa. Tumbu ikapotea na ikapona. Na mimi nikasema kumbi huyu ndio Mungu. Tukafikia sasa mkipindi wanaanza naambia nibatiziwe. Nikasema mimi siwezi batizwa mara pili, basha nibatiza, siwezi batizwa mara pili. Paka niambia ile ubatizo ulibatizwa kule haiko ubatizo ya kweli. Ubatizo ya kweli ni kulobekewa ndani ya maji, uzamishwe na kutoka. Nikasema hapana, basha nibadishe. Batiza kule. Kisha bakanambia, na tutakubatiza, unatafuta jina mbiblia. Nikasema ma. Kulo katolika tu somake majina mbiblia. Aenjo mutanipatia jina mbiblia. Nikaambia kama unapenda kunibatiza, munibatize kujina angu wa jandarki ya katolike. Baka katale.
Bakasema mama kuna ubishi tukafanya maombi ya siku tatu. Maile maombi ya siku tatu Mungu akasema utabatiziwa na jina lako ndio Tabita. Basi nisikie Tabita sikia fasi nikasikia tena safari kwa sika. Basi nikashukuru Mungu nikabatiziwa nikabakia na mpaka pale nikaamini Yesu nikaanza kumtumikia. Mwaka 82 akanipatia 83 ndio nibatizwa nayo na Mungu akanipatia chumba maombi. Ile chumba maombi tangu ile mwaka 83 na mpaka leo ile chumba maombi ilifungula kanisa. Ile kanisa inakuwa na miaka 13 sasa tangu ilianza na mpaka kufikia siku ya leo. Inatoka mwa ile chumba maombi. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ile chumba maombi vile tulitumika na mpaka sasa hatuyakuwa na problemi na Mungu hata siku moja. Na ile kanisa tangu tuko nao miaka 13 hatuna problemi ndani. Na tunashukuru Mungu kwa ile. Tunasema jina la Bwana libarikiwe. Tunilipenda tu kujipresente.